So finally video ya Mario haha imepata challenge kupitia hii video ya Diamond ambayo ameiachia hivi juzi ya Sasampa. Honestly speaking, mimi ilikuwa kabla ya video hii, ngoma ya Mario haha niliona kabisa ndo video bora ya mwaka. Hakukuwa na video ambayo ina uwezo wa kucompete na wimbo huu wa Mario. Kali sana. Kali sana. Video ya Mario ilitumika akili nyingi sana. Akili ambazo, kitu ambacho huwezi kukiexpose kama haufikiri kwenye ile ngoma. Kuanzia audio mpaka video yake. Video ile ilihusisha wasanii wengi wa generation yake. Video ile nilishaisimulia. Ukiitazama wakati ambapo inaanza, unamwona Mario anasoma yale magazeti, umeelewa sijui. Majianti ambao wanatajwa kwenye muziki wa Bongo Flava wamewekwa miguu juu, wengine kichwa chini, lakini vile vile watu wengine wanachanwa mle kwenye magazeti. Anavalishwa ile crown ile ya ufalme. Vile vitu vyote vile ukividefine vinatafsirika. Kwa hiyo ni video ambayo ina ubunifu mwingi sana na ilikuwa inaonyesha uwezo extra wa Mario kwenye muziki. Quality yake na kila kitu ilikuja kuleta pia upekee wake kutokana na aina ya watu ambao wanaonekana mle ndani na yeye kujipa ule ufalme. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kwenye eneo hilo la video bora ya mwaka. Sasa video ya Diamond imekuja kuleta competition. Kwa mimi hapa nasema kwamba rasmi sitaki kuwa judge, na achia wananchi, ndugu zangu, ninyi sasa ndo mtaniambia ipi video yako bora ya mwaka kati ya haha ya Mario pamoja na hii Sasampa ya Diamond Platnumz. Ipi video yako bora ya mwaka? Na I believe hata kwenye tuzo kama zitatoka mwaka huu, basi competition ya video hizi mbili zitakuwa kali sana kiukweli. Video ya Diamond umefanyika uwekezaji mkubwa sana wa pesa. Quality yake imeboreshwa sana tofauti na video nyingi ambazo Diamond amezifanya huko nyuma. Lakini vile vile unaweza ukatazama hata mtiririko wa matukio, aina pia ya watu ambao wapo mle ndani. It's very expensive. Jux yupo, Mario mwenyewe yupo, which is ni kitu ambacho kinaweza sasa kwa namna hiyo inaweza kumpotezea credit kwenye upande huo, kwamba wewe bwana uliwaweka vijana kwenye video yako, lakini Diamond amekuchukua amekuweka pia kwenye video yake, na hauimbi, unaonekana unacheza. It's like umeikubali video ya mpinzani wako kwenye upande wa video bora ya mwaka. Sio kama umeelewa. Okay, lakini tazama mtu kama Young Lunya wapo kwenye video na walivyoapia noma sana. Kwa hiyo mimi ninatazama pesa nyingi sana, naiona pesa nyingi imewekwa kwenye video ya Sasampa. Ubunifu mkubwa umetumika, na kama ilivyokuwa kawaida yake bwana mkubwa Diamond kwenye masuala ya video huko, basi hataki kabisa masiara. Video zake ni za bei, na video zake ni ni unpredictable. Unaweza kumfikiria kwenye upande huu akaja kwenye upande mwingine. Mimi binafsi sikutegemea kuona kile ambacho kimeonekana kwenye video ya Sasampa. Kwa hiyo Mario amepata mshindani kwenye video hiyo ya Sasampa, na mimi as I said sitaki kuwa judge. Video zote kali. Video zote kwangu mimi ni video bora sana. Sasa wewe ndo uniambie video ipi ina uwezo wa kuchukua video bora ya mwaka kwenye upande wa video hizi mbili. Diamond kwenye video huwa achezi, hafanyi makosa. Anzia hata video yake ile ya msumari, kaangalia uwekezaji ambao umefanyika mle, pamoja na ile appearance yake mwenyewe, namna ambavyo anavaa matukio. Ukiondoka kwenye msumari, njoo kwenye video ya Nani. Angalia video ya Nani ilivyotengenezwa, namna Diamond alivyocheza pia na matukio kwenye Nani. Ile kuact kama mwalimu pamoja na wale vijana wa Tegeta Kids. It's not a joke, ni kitu kikubwa sana. Kwa mimi personally napata hata kigugumizi kiukweli kuona ni kwa namna gani video hizi zitaleta matokeo tofauti kwenye upande wa kura huko. Mwaka 2017 French Montana alitoka Marekani akaja Uganda kwenda kushuti video yake
Unforgettable ambayo amemshirikisha Swahili. Mle ndani wanaonekana vijana wale wa Ghetto Kids kutoka Uganda, maarufu sana dancers wale. Na video ile ilileta matokeo chanya sana kwa Ghetto Kids. Vijana wako wengi, sote tunaelewa historia yao, namna ambavyo wanalelewa na yule jamaa, maisha yao hayakuwa mazuri kiasi hicho. Lakini kupitia video ile ya French Montana, wale vijana walifanikiwa kushiriki American Got Talent, ilikuwa mwaka 2023. Walifika kwenye hatua za juu sana. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kutokea pale maisha yao namna ambavyo yalikuwa yamebadilika, watu wakawa wanawafahamu duniani na michongo mingine mingi wakaipata kutokea pale. Nilivyomuona Diamond amewachukua vijana hawa wa Tegeta Kids, ameamua kufanya nao project hii, nilifurahi kwa sababu ni vijana wa Kitanzania ambao wanapambana kweli kuhakikisha kwamba ndoto zao zinatimia. Sasa kama wapo hapa na tunao wasanii wakubwa, kwa nini wasitumike hawa wasanii kuonyesha hivyo vipaji vyao ambao wao wamekuwa navyo? So mimi nilipenda, na hata namna alivyoshiriki kwenye video ile, I say it was perfect. Nilisema walikuwa wana deserve, Tegeta Kids wana deserve kushiriki project na Diamond, kwa sababu Diamond pia tunamjua kazi zake ama video zake hazijawahi kuwa video za kawaida, na vijana wameitendea haki kweli video ile. So unaona hata matukio mengi kwenye video ya nani, wao ndo imewahusu zaidi. Huyu binti huyu, ona anavyotoa machozi kabisa baada ya kusaidiwa, baada ya kuahidiwa pia kusaidiwa. Lakini vile hata kumuona tu Diamond ambaye alikuwa anatamani siku moja kufanya naye kazi. Kitu kikubwa sana Diamond anakifanya, kugusa maisha ya mtu mmoja, kugusa maisha pia ya kikundi kama hiki. Hawa watoto wanatafuta riziki. Inawezekana sio kila, na hiyo iko hivyo. Vijana wengi ambao wanajihusisha na sanaa, mostly maisha yao sio mazuri kiasi hiko. Wapo wanatafuta mkate wa kila siku, wana familia zao, na kuna wakati mwingine familia zao ndo inawategemea wao ili waweze kuleta riziki nyumbani. Wapo pia ambao wanakatazwa, hawaamini kwamba jambo hili linawezekana. Lakini kupitia Diamond, you never know kwa kiasi gani kuna baadhi ya wazazi sasa hivi wamehamasika sasa kuwaruhusu kwa moyo mmoja watoto wao wakapambane na kipaji chao. Kwa mimi niwapongeze sana Tegeta Kids, na kilichofanyika ama mlichofanya kwenye video hii imeenda kuonyesha dunia how much ninyi mna potential na dunia inapaswa kuangalia. Challenges zenu mnazozifanya kuwatagi wasanii wakubwa duniani, believe me or not, ipo siku kitaumana tunawatajibu tu wasanii hao wengine ambao tunawaona huko duniani kama uso wa dunia. Ipo siku hizo progress zitaonekana kama ambavyo mlifanya progress zenu na Diamond akawafikia, the same hata hao wengine watawafikia. I wish kutoka kwenye project hii ya nani, Diamond aendelee kuwakumbatia hawa vijana kwenye project zingine ambazo focus yake ni kimataifa zaidi, ili product hii tuiuze nje, tuiuze international, kwa sababu wana deserve, wana uwezo huo. Kama ambavyo French Montana nilisema alifanya mwaka 2017 pale Uganda na wale vijana wa Ghetto Kids. After that tukaona sasa wameingia kwenye competition hizo kubwa kabisa za kimuziki duniani. Kwa hiyo hongera sana, na Diamond amewaahidi kuwasaidia. What I know, Diamond amenyoka sana. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakifahamu. Kwa hiyo hata hawa vijana wategemee msaada huo wataupata kwa Diamond. Wasibweteke kutoka hapo, waendeleze ndoto zao, waendeleze kipaji chao, ili sanaa iwe msingi wa ajira pamoja na kuleta mapinduzi makubwa kwenye taifa, hasa kututangaza kimataifa na wao wenyewe kuweza kubadilisha maisha yao ya mtu mmoja mmoja. Hongereni sana Ghetto Kids. Upupu Podcast nawapongeza sana. So all the best. Asante kwa kuitazama Upupu Podcast. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Upupu Podcast ili uwe mtu wa kwanza kufuatilia na kusikiliza uchambuzi wa kimuziki ambao umekuwa ukifanywa hapa na Dr. Upupu.